kupeleka watoto wao shule katika sehemu hii ni mambo ambayo yamefanyika, lakini kupitia kwa serikali ya kaunti na hasa CDF pia tumeweza kuwasaidia wanafunzi wengi kutoka sehemu hii waweze kusoma, kwa sababu tumewapatia karo kupitia kaunti. Kaunti ilisundua milioni 300. Sisi kama CDF, ofisi ya CDF ya constituency pia tunazindua milioni zaidi ya 35, na tunapeana kwa kila mwanafunzi ambaye anatoka area hii na anako kwa shule ya upili na hata colleges. Tunapatia pesa. So tunasihi tu wazazi wetu, mali ambapo labda hizi pesa ambazo tunapeana zitaweza kutosha, pia waweze kusaidia. Na tunaomba